Angalia, siku zote mtoto wangu huwa na madoa mekundu kwenye makalio yake. Kwa nini? Ni vipele vya nepi. Ngozi ya mtoto ni rahisi kudhurika. Nifanyeje? Tumia nepi ya Cutie ambayo inanyonya vyema mkojo, inaweka ngozi safi na kavu wakati wote. Ni kinga thabiti kwa watoto. Cutie, kinga madhubuti inayompa mtoto wako ukavu uliobora, utulivu na afya. Kila mfuko unakuja na tishu za mtoto za bure. Kila utakaponunua ni kwa muda maalum tu. Thunder International.